Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii leo tumekuletea historia ya mwanamuziki wa Tanzania, mwimbaji na mtunzi kutoka lebo ya King Music. Huyu ni Ali Saleh Kiba. Wengi wao wanamjua kama Ali Kiba, lakini pia King Kiba. Lakini majina yake kamili ni Ali Saleh Kiba. Alizaliwa mkoani Iringa Novemba 26 mwaka 1986. Alizaliwa na Saleh Omar na Tumbwi Njere. Ni mtoto wa kwanza kati ya watoto wanne kwenye familia yao, akifuatiwa na Abdul Saleh Kiba ambaye pia ni mwanamuziki, Zabib Kiba dada yake na Abu Kiba mdogo wake wa kiume wa mwisho. Ingawa alizaliwa Iringa, Ali Kiba ametokea Kigoma ambapo familia yake inatoka, ikionyesha urithi wa kitamaduni ambao umerithi mtindo wake wa muziki. Ali Kiba alifanikiwa kupata elimu ya msingi na sekondari na kuweza kuhitimu kidato cha sita mwaka 2004. Alianza kukuza kipaji chake cha muziki alipokuwa akisoma shule ya msingi ya Upanga iliyo katika jiji la Dar es Salaam kwenye shughuli nyingi. Baada ya kuhitimu elimu yake, Ali Kiba aliamua kujikita zaidi katika masuala ya kimuziki na kufanikiwa kushirikishwa katika wimbo wa msanii Abiskiz uliojulikana kwa jina la Maria. Hapo ndipo alipoanza kusikika. Mwaka huo huo alianza kutengeneza albamu yake ya kwanza. Ilipofika mwaka 2005 alipata ofa ya kwenda kucheza soka la kulipwa nchini Uganda, lakini baadaye aliachana na mpira ili kuendeleza kipaji chake cha muziki. Mwaka 2006 alifanikiwa kuachia albamu yake aliyoipa jina la Cinderella, sambamba na kuachia wimbo huo redioni ambao ulivuma na kusababisha albamu hiyo kuuzika zaidi sokoni. Albamu hiyo ilikuwa ni kati ya albamu bora iliyouza zaidi mwaka 2006 Afrika Mashariki. Tangu hapo akaanza kupokea mialiko mingi kutoka Kenya, Rwanda, Uganda na Burundi. Alifanya Afrika Mashariki kumjua kwa muda mfupi kupitia vibao kadhaa vilivyokuwemo katika albamu hiyo kama Makmuga, Nashki, Mrembo, Njiwa na Mali Yangu. Safari ya Ali Kiba ikamwendelea Murwa. Mnamo mwaka 2010 alipata shavu kubwa kwa miongoni mwa wasanii walioshiriki kuimba wimbo wa Hands Cross the World uliosimamiwa na Star Arakel na kusambazwa na Sony Music na Rockstar 4000. Hands Cross the World ni wimbo uliokutanisha wasanii nane kutoka mataifa tofauti tofauti ya Afrika, akiwemo Ali Kiba, Fally Ipupa, Amani na wengineo. Baada ya kutoa wimbo huo, Ali Kiba alikuwa mkimya kwa muda wa miaka 4 na alimua kurudi katika tasnia ya muziki mwaka 2004 kwenye muziki wa Bongo Flava na kuachia wimbo wake mpya uliojulikana kwa jina la Mwana. Mwana ulikuwa ni wimbo wa kwanza uliosimamiwa na lebo ya Rockstar 4000 enzi hizo chini ya manager Seven Mosha. Baada ya hapo zikafuata mwendelezo wa hits mbalimbali kali zikiwemo Seduce Me, Aje, Lupela, Chekecha, Cheketua, Kadogo, Mvumu wa Radi na nyinginezo nyingi kali. Safari yake ya muziki ikaendelea na ilipofika mwaka 2006, star huyo alisainiwa na Sony Music, ambapo mnamo tarehe 19 mwezi Mei, Ali Kiba alifika nchini Afrika Kusini katika ofisi za Sony Music na kusainiwa rasmi. Moja ya kazi ya mkataba huo ni kumtengeneza Ali Kiba kwenye kiwango cha juu zaidi kimuziki, kibiashara na kugharamia video zake na anaporekodi audio zake. Kila anapotoa muziki mpya unaachua kwa nguvu na usimamizi wa Sony Music kwenye masoko makubwa ya muziki kama Marekani, Ulaya na Afrika. Unaambiwa mkataba aliokuwa ameusaini Ali Kiba unafanana na ule aliousaini mwimbaji star wa Nigeria Davido, ambapo una vipengele vya kusababisha korabu kwa urahisi zaidi na mastaa wakubwa wakiwemo wa Marekani. Baada ya kusainiwa na Sony Music, tukashuhudia hit song kali na korabu mbalimbali zilizochukua vichwa vya habari.
Safari ya Alikiba ikaendelea kupamba moto kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, ambapo aliamua kuanzisha lebo yake aliyoipa jina la King Music Record, na mwaka 2018 aliamua kuwatambulisha rasmi wasanii anaowasimamia katika lebo yake ambao ni Chid, K2Ga, Killer, ambapo single yao ya kwanza ilitambulika kwa jina la Mwambie Sina. Baada ya hapo zikafuata mfululizo wa hits mbalimbali ikiwemo Rumba, Toto na nyinginezo nyingi. Alikiba aliendelea kutoa nyimbo ambazo ziliendelea kutikisa masikioni mwa watu, ambapo mnamo mwaka 2019 alitoa mwimbo ujulikanao kama Mshumaa, ambao kupitia mtandao wa YouTube video ya nyimbo hiyo ulitazama zaidi ya watu milioni moja. Alikiba amefanikiwa kutoa albamu tatu ambayo ni Cinderella iliyomfanya ajulikane zaidi, Alikay For Real pamoja na The Only One King. Alikiba ni msanii ambaye ameweza kupata mafanikio mbalimbali ikiwemo kupata tuzo katika vipengele tofauti tofauti. Hii ilitokea mwaka 2016 ambapo alipata tuzo ya Norwood in Africa Film Critics Award katika kipengele cha Favorite Artist pamoja na Favorite Song, ambayo nyimbo hiyo ni Mwana. Mwaka 2016 tena alipata tuzo za East Africa Television Award katika nyimbo ya Aje katika vipengele vitatu ikiwemo Best Male Artist, Song of the Year, Video of the Year. Lakini pia mwaka huo huo alipata tuzo za ASFA Award kutoka Uganda katika nyimbo ya Aje katika kipengele cha Most Fashionable Music Video Africa, pia Most Stylish Artist East Africa. Lakini pia alifanikiwa kupata tuzo za Sound City Award katika nyimbo ya Aje katika kipengele cha Video of the Year. Alipata tuzo Tanzania Insta Award mwaka 2016 katika nyimbo ya Aje Top Trending Song. Star huyu wa tasnia ya Bongo Flava, Alikiba, ambaye ana lebo yake ya King Music Record, lakini pia March 2024 alizindua redio yake ijulikanayo kama Crown FM, ambayo ina watangazaji maarufu kama vile Mwijaku, Salim Kikeke na wengineo wengi. Ifahamike kwamba Alikiba ni baba mwenye watoto sita na kila mtoto ana mama yake. Na hiyo ndio historia ya mwanamuziki, mwanamichezo Ali Saleh Kiba, wengi wao wakimjua kama King Kiba. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.